kinamlilia Ronaldo, ya Ronaldo, ya Ronaldo. Vitoto vile vile vya Kiarabu pale, watu watajilia. Na kimsikia Ronaldo tena, Allah, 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 ya Ronaldo. Ya Ronaldo. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika, ya Ronaldo. Kula dadeke. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. tunaendelea na majlisi yetu ya pili kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yameenea katika mitandao na sauti ambazo zilikuwa zinasikilikana kutoka kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni walimu, lakini kwamba yale maneno ambayo walikuwa wamezungumza yako sahihi. Tumeona katika majlisi ya kwanza na hii ni majlisi ya pili kuhusiana na yale ambayo au kuyatolea majibu yale ambayo hao ambao walikuwa wanasikilikana wamezungumza. Tulitoa katika majlisi ya kwanza na kuonyesha yale matukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya nchi ya Saudia. Tukasema kwamba ndani ya nchi ya Saudia Allah amemtoa mtume wake, kadhalika vile vile masuhaba zake ambao wakasubiana na yeye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah amewalaza katika nchi ile ya Saudia mabwana ambao walikuwa tukufu, hawalinganishwi na watu wote sio kwa wao katika ulimwengu huu. Kwa maana wao ni watu ambao walikuwa watukufu, wamelala katika miji ile ya Saudia, kadhalika na yale ambao walikuwa matukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika mji ule au katika nchi ile ya Saudia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika imekuwa hayo, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, na yote yule ambaye atakayetukuza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyatukuza yale matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha min taqwa al-qulub, fa innaha, basi kwa hakika hayo, min taqwa al-qulub, ni katika takwa ambayo ilikuwemo ndani ya nyoyo. Na sisi tunafanya haya kuyatukuza yale matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah yeye mwenyewe ameyatukuza, ameyaweka katika ile nchi ya Saudia. Kwa hiyo kutokezea mtu akasema kwamba nchi ya Saudia imekuwa ni mbovu, afadhali ya Zanzibar mara 100 kuliko Saudia, haya ni maneno ambayo yalikuwa si sawa kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika mji ule wa Saudia. Na sote sisi tunafahamu pamoja na yeye anafahamu kwamba Maka na Madina, kwa sababu katika madai yake anasema imebakia Maka tuna Madina, na hiyo Maka na Madina utaitukuza vipi wakati kwamba humo ndani ya Saudia yenyewe kunafanyika haya na haya na haya? Basi Saudia sasa hivi ni mbovu, pamebaki hapo Maka na Madina tu. Alafu hiyo Maka na Madina unaipa heshima vipi wakati nchi yenyewe yote huko imeoza? Hebu rejea historia ya Uislamu katika zama za kijahilia, kabla kuletwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa wana imani wanotukuza matukufu ya Allah Waislamu wakati ule au wale ambao walikuwa wanafuata mila ya Nabii Ibrahim wakati ule, pamoja na maovu ambayo walikuwa wanafanyika, lakini wao walikuwa wakitukuza Maka na Madina. Kwa hiyo kwa madai haya ya kusema kwamba imebakia hiyo Maka na Madina na utaitukuza vipi na kati kwamba kuna maovu mengine, ni jambo ambalo lilikuwa sila sawa, bali Muislamu anatakana kwamba atukuze Maka na Madina na yale matukufu mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyaweka ndani ya nchi ile ya Saudia. Lakini chengine ambacho kilichokuwa kipo, huyu ambaye alikuwa anasikilikana anasema kwamba Sheikh Sudesi alipozungumza akachezea kimondo, akachezea vimondo, akachezea adabu zake, ni kwa maana anaashiria na kujulisha maana maneno yake kwamba akapata adabu, wakaufiata kimya na akawa kwamba hazungumzi. Haya ni maneno ambayo yalikuwa si sawa. Yule shehe wangu mswalishaji, imamu yule Sudesi, alijaribu kusema, alichezea kipondo.
Na hizi kauli hizi ni kauli ambazo zilizokuwa zinasambaza katika mitandao ni kauli ambazo kwa sasa sawa. Bali wanachuoni walioko katika nchi ya Saudia, kazi ambayo wanaifanya ya kueneza tauhidi, kazi ambayo wanaifanya ya kukataza maovu, kazi ambayo wanaifanya ya kuhakikisha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinasambaa, zinaenea na zinasimamiwa, ni kazi ambayo wanaifanya kubwa sana. Mufti wa Saudia, kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana ya kusambaza yale ambayo yanafungamana na dini ya Uislamu. Kazi anayoifanya ni kubwa sana. Na wanachuoni, kazi ambayo wanaifanya ndani ya nchi ya Saudia ni kazi ambayo ilikuwa kubwa sana, wakiwemo wanachuoni Sheikh Saleh Fauzan, kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, kina Sheikh Abdul Razzaq, kina Sheikh Suleiman Ruhaili na wengineo katika wanachuoni kina Abdullah Al-Bukhari, kina Sheikh Abdul Ilahi Al-Juhani na wengineo katika wanachuoni ambao kazi wanazofanya ni kazi ambazo zilizokuwa kubwa sana za kueneza tauhidi, za kukataza maovu, za kuhakikisha kwamba zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinasimamiwa. Na si sahihi kusema kwamba wanachuoni hawamfuata kimya, hawazungumzi, hawakatazi maovu. Hii ni kauli ambayo ilikuwa si sawa. Linajengwa dude gani sijui kule nani kule Jida, kule Jida karibu na Madina kunajengwa huko, iwe kuliko Uhudi huko wapi sijui huko makafiri huko linajengwa pale, alafu mashehe wa Saudia wote wamepigwa plaster midomoni, sema ukione cha moto. Na katika kila nchi maovu yanakuwa yapo, na wale ambao wenye elimu katika nchi hiyo huwa wanayasemea yale maovu, huwa wanayakataza yale maovu, lakini ni jambo ambalo linahitaji taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata huyo ambaye anazungumza ndani ya nchi yake kuna maovu mangapi ambayo yanafanyika, na yeye kama ameyakataza, je, kwa kule kukataza kwake na watu wakaona yanaendelea, je, kwamba ndio nchi hiyo imekuwa ni mbovu au imekuwa vipi? Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa si sawa. Kwa hiyo madai yake ya kusema kwamba Sudesi alizungumza akapata kimondo ni maneno ambayo yalikuwa uongo, ni maneno ambayo yanasambazwa katika mitandao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi zinapotujia habari tukawa kwamba sisi tunazichukua na kuzifanyia kazi tu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, in ja'akum fasiqun, ikiwa atakujieni mtu fasik binaba'in, na habari yoyote ile, fatabayyanu, basi itafutieni ubainifu, an tusibu qauman bijahala, msije mkawatia katika msiba na katika mabalaa watu, bijahalatin, kwa ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambazukiwa kwa yale ambayo mlokuwa mmeyafanya hali ya kuwa ni wenye kujuta. Na haya ambayo alokuja nayo huyu akasema kwamba Sheikh Sudesi amesema kadha, baadaye akachezea adabu yake. Yule shehe wangu mswalishaji imamu yule Sudesi alijaribu kusema, alichezea kipondo. Maana ya maneno yake ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, na ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kwamba ni maneno ambayo yeye ameyachukua tu sehemu ambayo maadui wa Uislamu wameyaweka, kama vile ambavyo maadui wa Uislamu walivyokuwa wameweka kwamba mtoto wa mfalme amekwenda kufanya tawafu na gari lake, au mtoto wa mfalme amekwenda sai na gari lake. Haya ni maneno ambayo yapo katika mitandao, na maadui wa Uislamu ndio ambao wenye kuwapachika hayo. Sasa watu wafahamu kwamba ile dola ya Saudia ni dola ambayo inachukiwa na kila ambaye alikuwa mushriki, ni dola ambayo inachukiwa na kila ambaye alikuwa mtu wa bidaa, kwa sababu ile daula ni daula tu tauhidi, kama ambavyo walivyosema wanachuoni akiwemo Al-Allama Ibn Baz, akiwemo Al-Allama Ibn Uthaymeen, akiwemo Al-Allama Al-Albani, akiwemo Al-Allama Muqbil, wakiwemo wanachuoni wote wa Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa yeye ni mushriki, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa bid'a, atakuja na zile chuki zake. Sasa na huyu naye alikuja na maneno yake haya, ima itakuwa amechukua kwa watu hao ambao wenye chuki na daula ile, daula tu Saudia. Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, ni maneno ambayo yalikuwa hayatekani kwamba kufanywa kazi, ni maneno ambayo vizazi vitakavyokuja wakiasikia maneno hayo, maana yake watarithi vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi.
na watachukua vitu ambavyo kwa sio sahihi, bali vizazi vifahamu vipi kutokana na maneno hayo. Wao wanajua kwamba Saudia ndipo ambapo alipotoka mtume, Saudia ndiko ambako kulikokoko Maka na Madina, Saudia ndiko ambako maswahabu wa mtume sallallahu alaihi wasallam walipolala wamekufa, wamezikwa katika miji ile. Vipi wewe unakuja na maneno yako haya ambayo yakiangaliwa maneno hayo yako kinyume na yale maneno au na yale matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka katika nchi ile? Lakini kadhalika vile vile huyo amekuja na maneno yake, maneno ambayo yeye anaona kama kwamba ni maneno ambayo yalikuwa sawa, lakini maneno ambayo yalikuwa hayako sawa. Kwa nini tunasema ni maneno ambayo yalikuwa hayako sawa? Yani pale alipotoa mfano kitoto cha mfalme hicho kinanungunika, maneno yake hayo yanaonyesha kwa ishara tun latifa, kwa ishara ambayo ilikuwa ndani sana kumzushia uovu wa zinaa mtoto wa mfalme. Anasema kitoto cha mfalme hicho kinamlilia Ronaldo, ya Ronaldo, ya Ronaldo. Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia, na kimsikia Ronaldo tena Allah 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 ya Ronaldo, ya Ronaldo. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika, ya Ronaldo kula dadeke. Kisha baadaye akatoa maneno, maneno ambayo watu wanafahamu kwamba maneno hayo ni matusi, akasema kudadareki. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika, ya Ronaldo kula dadeke. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika, ya Ronaldo kula dadeke. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika, ya Ronaldo kula dadeke. Ni maneno ambayo kwa si sawa kuzungumza, kusikilikana katika kinywa cha mtu ambaye anaonekana kwamba ni mwalimu, anawafundisha watu dini. Ni maneno ambayo alikuwa stekani kwamba kuyasema, na hii ishara tun latifa ya kadhfu ambayo alikuwa ameonyesha kwa kitoto cha mfalme, ni vitu ambavyo kwa si sawa. Na vitu kama hivi ikiwa kwamba sisi hatutovikataza, leo kaja kukizungumza kitoto cha mfalme ambacho kiko Saudi huko, kesho kutu atakuja kumzungumza mtoto wa rais wetu ndani ya nchi yetu hii, jambo ambalo natakana sisi tulikataze mapema, ili manake lisije likaja sasa likaja kuzungumza familia viongozi wetu, kwa sababu sisi hatukubaliani na vitu kama hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yarmuna almuhsanati, wale ambao wenye kuwarembelea almuhsanati, wanawake ambao walikuwa mihifadhika, wanawake ambao walikuwa wapo katika stara, thumma lam yatu bi arbaati shuhada, kisha ikawa kwamba hakuleta ushahidi wa watu wanne, fajliduhum 80 jaldatan, basi wapigeni mijeledi 80, wala takbalu lahum shahadatan abada, na wala msiwakubalie shahada ushahidi hata siku moja milele msiwakubalie. Wa ulaika humul fasiqun, hao ni watu ambao walikuwa waovu, illa alladhina tabu, Allah akasema isipokuwa wale ambao walotubia wakaachana na jambo hilo. Kwa hiyo na huyo ambaye alokuja akafanya hii ishara tun latifa ya kukizulia uovu wa zina kitoto cha mfalme kikawa kinamlilia Ronaldo, huyu anatakana atubie kwa Allah. Sasa ikiwa atatubia, Allah anasema illa alladhina tabu min ba'di dhalik, isipokuwa wale ambao walotubia baada hapo, wa aslahu, na wakatengeneza, fa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi sana kusamehe, tena ni mwingi sana wa kurehemu. Hii aya wanachuoni wana maelezo mengi sana ambayo walikuwa wameyatoa wameyatoa kuhusiana na aya hiyo, na wakasema kwamba Muislamu hatakikani kumzulia uovu Muislamu ambao hayuko nao uovu huo, hajaufanya uovu huo, wala kuashiria kwamba huyu labda itakuwa atafanya hichi au atafanya kile katika maovu. Hakuna jambo hilo kabisa. Kwa hiyo tunamtaka huyo ambaye alikuwa amezungumza maneno haya atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni maneno ambayo yeye anaona kwamba amefurahisha ile darasa yake, lakini maneno ambayo alikuwa hatari na mwanzo wake yanaanzia huko. Baadaye haya ikiwa hatujayakataza, haya ikiwa hatujayagombeza, haya ikiwa hatujayasemea,
baadaye atakuja kuzunguka wakati imeanza huko ile dhambi inakuwa inaendelea wala watu mpaka pale ambapo itakapokuwa kwamba imegombezwa dhambi hiyo na mtu aliyofanya dhambi hiyo amerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo amemsema mtoto wa mtawala wa nchi ya Saudia, kesho kutu atakuja kumsema mtoto wa mtawala wa nchi yetu. Ni jambo ambalo lilikuwa halikubaliki, ni jambo ambalo lilikuwa sisi hatukubaliani nalo. Kwa hiyo anatakana arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni vitu ambavyo vilivyokuwa havifahamiki katika jamii katika ule mweko ambao ulikuwa sawa. Ni vitu ambavyo vilivyokuwa vinafahamika vibaya, ni vitu ambavyo vinatiribua hisia ambazo zilikuwa mbaya. Kadhalika mwisho wa maneno yake kenda kutamka maneno ambayo wengi wa watu wanajua kwamba maneno hayo ambayo alikuwa ametamka ni maneno ya matusi, ni maneno ambayo alikuwa hastaki kuzungumza kwa mtu ambaye anahesabika kwamba ni mwalimu, kwa mtu ambaye anahesabika kwamba ni msomi. Tunamwambia kwamba atubie kwa Allah, arejee kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kupokea toba, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukubalia waja wake toba. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi dini yake na ilinde dini yake kutokana na kila jambo ambalo litakatokezea litakalo haribu dini hiyo. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayahifadhi yale matukufu yake, na vile vile tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi dola tu Saudia kutokana na kila maadui na kutokana kila wale ambao walikuwa wabaya na wale ambao wenye kuitakia shari dola ile, na hususa kuyatakia shari yale matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka katika nchi ile ya Saudia. Allahumma amin. Kadhalika tunaombea viongozi wake, Allah watengeneze, Allah aondoshe mitihani, mabalaa, na aondoshe maadui. Kadhalika vile vile Allah yaondoshe yale ambayo yalikuwa mapungufu yanaonekana yamo ndani ya nchi ya Saudia, kama vile ambavyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatengeneze viongozi wetu walioko katika nchi yetu, nchi yetu Tanzania na nchi yetu ya Zanzibar, na Allah awatengeneze viongozi, awahifadhi na waondoshe, na waondoshe kila mitihani, na waepushe na kila maadui na kila maradhi, na wape nguvu na siha, na vile vile watengeneze wawe ni wazuri zaidi. Kadhalika Allah yaondoshe yale ambayo yalikuwepo katika miji yetu, katika nchi yetu, katika yale maovu, katika yale maasi. Allah tunamuomba bimanihi wa karamihi awape nguvu viongozi wetu wa kuweza kuyaondosha hayo. Innahu waliyudhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.